Haman Kamariki, KTN. Kwingineko mtazamaji, watu 10 wameaga dunia kwenye ajali ya barabarani iliyofanyika katika eneo la Chabera kwenye barabara ya Kisumu-Kisii jana usiku baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongwa na lori lililokuwa likitoka upande wa Kisii. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa kamati ya utoaji wa haki NCAJ Martha Koome akisema kuwa ajali nyingi zinasababishwa na utovu wa nidhamu barabarani na ufisadi. Kama arifu mwanahabari wetu Winfrey Owino, idadi ya ajali imeongezeka kwa 5% mwaka huu ikilinganishwa na ilivyokuwa mwaka jana. Kwa mara nyingine tena, taifa liliamkia taarifa za huzuni baada ya watu 10 kufariki kwenye ajali katika barabara kuu ya Kisumu kuelekea Kisii. 10 hao walikuwa ni miongoni mwa wasafiri 16 wa kanisa la Rangenyo SDA ambao walikuwa wanatoka kuhudhuria sherehe ya harusi katika kaunti ya Kakamega kabla ya gari waliokuwa wameabiri kugongwa kwenye ubavu na lori. Ilipita kajifinya sana lane yetu. Lane ya kuteremka, yeye alikuwa anapanda katika lane yetu sana. Hii body ikakwaruza. Dereva na watoto wakaenda upande wa kulia, upande wa dereva kama kile kiti ya nyuma kabisa. Kiti kambo kwa barabara na ilikuwa imeketi hapo tatu. Wakatapakaa kwa nje. Wengine wakafariki kwa nyuma na mmoja akaponea. Wale watu walikuwa pande ya dereva hii. Wengine walifariki. Sasa nilishikuta tu nimeanguka hapo chini. Mwenye tulikuwa tumekaa na yeye. Sikuona vile ilianza. Ajali hii ilifanyika saa chache kabla ya kamati ya utoaji wa haki NCAJ kutoa taarifa kuhusu ongezeko la visa vya ajali barabarani katika kipindi ambayo Wakenya wengi wanasafiri kwa sherehe za Krismasi. We must observe road safety. We must observe the rule of law so as to avert traffic-related deaths and injuries and congestion during the festive season and beyond. Kulingana na Koome, ajali za barabarani zimeongezeka kwa 5% ikilinganishwa na mwaka jana kutoka 4,400 hadi 4,600. People are innocent in whatever they are doing, either as a pedestrian or sometimes as a driver, but someone else causes that accident. Tangu Alhamisi wiki jana, takriban Wakenya 18 wameaga kwenye ajali za barabarani. Ili kusuluhisha janga hili, washikadau wa sekta ya haki wameamua kufanya operesheni kwa pamoja kuhakikisha sheria za barabara zinafuatwa, kuwakamata wanaovunja sheria na kuwafikisha kotini. Hivyo basi, vizuizi vitaongezwa katika barabara zote na koti za kuhamahama kuwekwa barabarani ili kuhakikisha Wakenya wanaosafiri msimu huu wa Krismasi wanafika salama salmini. Winfrey Owino, KTN.